ndugu mtazamaji popote ulipo, tuna kualikwa uko mwalika wetu katika tarehe ya 16 ya mwezi wa saba. Kunako sherehe kubwa ya tunamaliza ibada kubwa tuliokuwa nao ya siku 50 inayoitwa ibada ya kuvuna, iliyoandaliwa na nabii mkuu au kuhani nabii Emmanuel Dodi katika mjini Kinshasa. Tarehe ni 16 ya mwezi wa saba, kuliko makao makuu ya Limete, barabara ya saba, namba yake ni 817. Uliokuwa na shida iliyokutatiza popote ulipo, umetafuta namna yoyote upate suluhisho ya tatizo yako, umealikwa na uko mwaliko wetu ili upate suluhisho ya tatizo yako. Usiogope kitu. Unapata tatizo, wewe ni mgonjwa, umetembea pali popote hujapata uponyo, kuwa uponyo uko, shifaa iko mkononi mwa mtu ambaye Mungu amesha mkabizi funguo ya mbingu wakati huu. Usipitie mbali, na tunakuhitaji, tunakuita uwe uchangane na sisi, faida hii isambaze kwako na wewe walikwe mwingine. Tunawaita wote kwa jumla, tukutane tarehe 16 ya mwezi wa saba hapa katika ikalu au makao makuu ya Limete. Usitupitie mbali. Nabii au kuhani mkuu wa ibada anayoongoza ibada yuko ndio kwa wakati huu, Mungu kasha mkabizi funguo ya mbingu kwa wakati huu. Hakuna mwingine anayo uwezo. Uliokuwa ni mkonja wakati Mungu umetafuta hujapata uponyo, uliokuwa tatizo yani matatizo imekuzidi hujapata jibu, jua kama wakati huu ndio muda, kwa sababu Biblia inasema Mungu anafanya kila iliyo mema kwa wakati wao, na huu ndio wakati wa majibu na ndio wakati wa kuvuna. Tumekuita, asante.